Naam, habari za muda huu ndugu mpenzi msikilizaji, na karibu sana tuweze kuangazia kwa habari iliyoweza kutufikia siku leo baada ya Wafula Chebukati kuweza kuzungumza yale yote ambayo aliweza kuyatenda na kuweza kuidanganya mahakama na kuweza kuwadanganya wananchi pamoja na taifa letu kiujumla dhidi ya mambo aliweza kuyafanya kwa kuweza kupindua ushindi wa Raila Odinga na kuweza kumpatia Rais William Ruto, ambaye kwa sasa mambo yamekuwa tofauti na mambo yamekuwa tofauti na vile ambavyo wananchi walikuwa wakitarajia ama walikuwa wakitumainia ya kuwa taifa litakuwa katika hali ya maboresho mazuri na taifa litajengeka baada ya kuweza kumpata rais ambaye ataweza kuendeleza pale alipoweza kustaafu rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hivyo basi unaambia kwamba ndugu mpenzi msikilizaji, baada ya lawama nyingi ambazo wananchi wamekuwa wakiendelea kuzitoa juu ya Wafula Chebukati kwa mambo aliweza kuyafanya hususan ni kwa kuweza kuyapindua matokeo ya Raila Odinga na kuweza kumpatia William Ruto ushindi, basi siku leo mbele ya vyombo vya habari na kuweza kujiweka wakfu dhidi ya kuweza kuomba msamaha na kuweza kuwataka wananchi waweze kumsamehe kwa sababu aliweza kuyafanya hakuweza kuyafanya kwa kupenda, na aliweza kuyafanya hakufanya kwa sababu yake yeye, bali aliweza kufanya kwa sababu alizoweza kuzizungumza hapa, na ninaamini katika sababu alizoweza kuzizungumza tutaweza kuzifahamu na tutaweza kufahamu nini fika kilichoweza kumfika hadi kuweza kuchukua uamuzi wa kuweza kumpatia ushindi William Ruto, wakati alikuwa si mshindi, aliweza kushinda uchaguzi uliweza kupita mwaka 2020. Na mbili, mimi nichukua nafasi ya kuweza kukaribisha katika YouTube channel yetu ndugu mpenzi msikilizaji, kwa sababu mambo mazito na mambo mengi yamekuwa yakiendelea kutokea ndani ya taifa letu, lakini kwa sasa tutaweza kupata taarifa zote endapo tu kwa wewe ambaye ndiye mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi. Hivyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Subscribe ili mtu wa kwanza kabisa kujihakikishia kujipatia taarifa zetu wakati wowote na muda wowote na popote pale ulipo, kubonyeza maandishi yaliyoko chini ya video hii, pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ndugu mpenzi msikilizaji. Wafula Chebukati licha ya mambo ambayo ameweza kuyazungumza na lawama nyingi ambazo amekuwa akiendelea kutupiwa hususan kwa baadhi ya matukio ambayo si sawa ndani ya taifa letu kuendelea kutokea, basi ameona bora aweze kuzungumza haya kwa ajili ya kuweza kuleta wafadhali na ushindi atakaweza kupata Raila Odinga baada ya kuweza kumpindua William Ruto. Na kuweza kumpindua William Ruto asingeweza kumpindua baada ya haya aliweza kuyazungumza Wafula Chebukati, basi hayo ndo atakaweza kumpa ushindi dhidi yeye kuweza kwenda kumpindua William Ruto. Wafula Chebukati kaweza kuzungumza na kusema kwamba hakuna jambo litakaloweza kubadilika baada ya yote kuendelea kutokea ndani ya taifa letu, licha ya makosa yaliweza kutokea katika uchaguzi ulioweza kupita, lakini kile ambacho kiliweza kutajwa hapo awali ama kuweza kufikishwa masikioni mwa wananchi na kuweza kujawa na taharuki kubwa sana, kwa sababu wengi waliamini ya kuwa Raila Odinga uchaguzi huu anakwenda kushinda na atakuwa mshindi aliyeweza kushinda baada ya kuweza kushindwa katika chaguzi nyingi zilizoweza kupita na kuweza kushindana na marais wengi ambao waliweza kupita katika awamu tofauti tofauti, hivyo si chini ya mara moja wala mara tano katika uchaguzi uliweza kupita, bali ni zaidi ya mara tano amekuwa akiendelea kushindwa katika uchaguzi hizo. Hivyo basi katika chaguzi hii ambayo alitegemea afika kuwa ataweza kushinda, ni kweli kile ambacho watu wengi waliweza kukiamini na imani yake iliweza kumpelekea hivyo, kwa sababu vyombo vya habari vilikuwa vikionyesha wazi kuwa nani aliyekuwa na kura nyingi alikuwa akimwongozea mwingine na nani ambaye alikuwa akifuatia hapo nyuma baada ya yule ambaye alikuwa kwanza kwa kura nyingi. Raila Odinga alikuwa akiongoza kwa kura nyingi sana, tena sana haswa, lakini nilishindwa kuweza kuzimudu ama kuweza kumudu na kuvumilia yale ambayo William Ruto aliweza kunitendea, alicha ya kuweza kunitisha vikali dhidi ya kuweza kuniumiza mimi pamoja na familia kiujumla. Kwa hiyo mimi niliweza kufanya hivyo kwa sababu ya kuweza kutetea na kuweza kuitetea haki yangu kwa ajili ya kuweza kuweka usalama zaidi ni wa Raila Odinga na kuweza kumpatia Rais William Ruto, ambaye
kwa sasa mambo yamekuwa tofauti na mambo yamekuwa tofauti na vile ambavyo wananchi walikuwa wakitarajia ama walikuwa wakitumainia ya kuwa taifa litakuwa katika hali ya maboresho mazuri na taifa litajengeka baada ya kuweza kumpata rais ambaye ataweza kuendeleza pale alipoweza kustaafu rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hivyo basi unaambia kwamba ndugu mpenzi msikilizaji, baada ya lawama nyingi ambazo wananchi wamekuwa kiendelea kuzitoa juu ya Wafula Chebukati kwa mambo aliweza kuyafanya hususan ni kwa kuweza kuyapindua matokeo ya Raila Odinga na kuweza kumpatia William Ruto ushindi, basi siku leo mbele ya vyombo vya habari na kuweza kujiweka wakfu dhidi ya kuweza kuomba msamaha, kuweza kuwataka wananchi waweze kumsamehe kwa sababu aliweza kuyafanya hakuweza kuyafanya kwa kupenda, na aliweza kuyafanya hakufanya kwa sababu yake yeye, bali aliweza kufanya kwa sababu alizoweza kuzizungumza hapa, na ninaamini katika sababu alizoweza kuzizungumza tutaweza kuzifahamu na tutaweza kufahamu nini fika kilichoweza kumfika hadi kuweza kuchukua uamuzi wa kuweza kumpatia ushindi William Ruto, wakati alikuwa si mshindi, aliweza kushinda uchaguzi uliweza kupita mwaka 2020. Na mbili, mimi nichukue nafasi ya kuweza kukaribisha katika YouTube channel yetu ndugu mpenzi msikilizaji, kwa sababu mambo mazito na mambo mengi yamekuwa yakiendelea kutokea ndani ya taifa letu, lakini kwa sasa tutaweza kupata taarifa zote endapo tuko wewe ambaye ndiye mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi. Hivyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Subscribe ili mtu wa kwanza kabisa kujihakikishia kujipatia taarifa zetu wakati wowote na muda wowote na popote pale ulipo, kubonyeza maandishi yaliyoko chini ya video hii, pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ndugu mpenzi msikilizaji. Wafula Chebukati licha ya mambo ambayo ameweza kuyazungumza na lawama nyingi ambazo amekuwa akiendelea kutupiwa hususan ni kwa baadhi ya matukio ambayo si sawa ndani ya taifa letu kuendelea kutokea, basi ameona bora aweze kuzungumza haya kwa ajili ya kuweza kuleta wafadhali na ushindi atakaweza kupata Raila Odinga baada ya upinduzi, baada ya kuweza kumpindua William Ruto. Na kuweza kumpindua William Ruto asingeweza kumpindua baada ya haya aliweza kuyazungumza Wafula Chebukati, basi hayo ndo atakaweza kumpa ushindi dhidi yeye kuweza kwenda kumpindua William Ruto. Wafula Chebukati kaweza kuzungumza na kusema kwamba hakuna jambo litakaloweza kubadilika baada ya yote kuendelea kutokea ndani ya taifa letu, licha ya makosa yaliweza kutokea katika uchaguzi ulioweza kupita, lakini kile ambacho kiliweza kutajwa hapo ahadi ya kuweza kufikishwa masikioni mwa wananchi na kuweza kujawa na taharuki kubwa sana, kwa sababu wengi waliamini ya kuwa Raila Odinga uchaguzi huu anakwenda kushinda na atakuwa mshindi aliyeweza kushinda baada ya kuweza kushindwa katika chaguzi nyingi zilizoweza kupita na kuweza kushindana na marais wengi ambao waliweza kupita katika awamu tofauti tofauti, hivyo si chini ya mara moja wala mara tano katika uchaguzi uliweza kupita, bali ni zaidi ya mara tano amekuwa akiendelea kushindwa katika uchaguzi hizo.